Naitwa Sara Kibonde Msika, ni mkuu wa mahusiano na uhamasishaji wa mamlaka ya usimamizi wa sekta ya hifadhi ya jamii SSRA. Tuko hapa mkoani Simiyu katika viwanja vya Nyakabindi ili kutoa elimu ya hifadhi ya jamii kwa wakulima. Kama mnavyojua, hifadhi ya jamii ni swala ambalo linamhusu kila mwananchi ambaye ana kipato. Kwa kusudi kabisa kubwa la kuwepo hapa ni kuwaelimisha wakulima, na uzuri kabisa nitoe pongezi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya hifadhi ya jamii ambaye jana alitangaza kabisa kuundwa kwa mfuko mpya wa PSSF, lakini pia kwa wale wote ambao wako katika sekta isiyokuwa rasmi kwamba wao sasa wanatakiwa kujiunga na mfuko wa NSSF. Kwa tuko hapa kuwaelimisha wakulima pamoja na wafugaji, lakini pia wafanyakazi kwamba sasa hivi mfuko mpya umeanza, lakini maslahi yao yako salama, wasiwe na wasiwasi kabisa. Na pia wakulima ambao hawajajiunga mfuko wa hifadhi ya jamii watumie fursa hii kujiunga katika sekta ya hifadhi ya jamii. Kule wanaweza kupata mafao mengi sana ambayo yatawasaidia sasa wakiwa bado wakiwa wakulima, lakini pia pale watakapozeeka. Mfuko wa NSSF unatoa mafao mbalimbali kwa watu ambao wako katika sekta isiyokuwa rasmi. Kuna mafao kwa mfano ya afya, kuna mafao ya uzazi, kuna mikopo ya elimu, kuna kukopeshwa kwenye vyama vyao vya kuweka na kukopa. Kwa hiyo hii ni fursa nzuri kabisa kwa hawa wakulima kujiunga mfuko wa hifadhi ya jamii. Na sio mafao hayo tu, wakati mwingine hata wakifikia umri wa kustaafu wanaweza wakaja kulipa mafao as long as wao wamekwalify kuwa pensioners. Kwa hiyo ni fursa kubwa kabisa hii ambayo tunaitumia kuwaelimisha wakulima wa hapa Simiyu na mikoa ambayo inazunguka hapa umuhimu wa hifadhi ya jamii, na kwamba sisi kama mamlaka tupo, tuna sera ya mlango wazi, wanakaribishwa wakati wowote.